believe uli preempt mess ups ndio maana uka introduce second chances. I guess uli expect we mess up on our second chances ndio ukatupea extra chances. Even though chances were that we wouldn't really appreciate those chances and instead took them for granted. Bado uli maintain kuzi ulijua in the long run with enough code tutapata hiyo access granted. And now once more, umekusaliti, umekutia mbaroni na kukupiga mijeledi na sasa unaninginia kwenye vijibao msalabani. Samahani, umekusaliti, nikakutia mbaroni na kukupiga mijeledi na sasa unaninginia kwenye vijibao msalabani. Nikitizama ni dhahiri, kati yako na mauti ni hesabu ya herufi. Cha mno ni kuwa tangu mwanzo nimekusikiza ukipaza sauti ya kaluni vijijini na hata kwenye kasri. Na sasa kati yangu na wewe ni zangu za mwisho pumzi. Hekalu nilosema utalibomoa na kulijenga kwa masaa 72. Sasa laonekana nyonge na hafifu mbele za mboni. Hisia na historia za binadamu zilimfumba macho asione yawezekanayo kwa macho ya kiungu. Huku walaumu. Na hata baada ya hapo mwanzo kuwapa pumu, wakakusaliti na kusikiza sauti yenye sumu, bado uliwahurumia na sasa unaninginia kutupa nyingine fursa. Bado nikitendawili ni vipi kila wakati tutacheza kuwili, ilhali wewe bado utatuita wanao wapendwa. Injili tumeibadili na sasa ikawa karakana ya kupalilia mali kwa kampeni za kutakasa ubatili. Yaliyokuwa mwiko wameyabadili na sasa wanaokumbatia wanaojihisi na ndoa za moja jinsi. Waliojitosa kwenye mioto ya mili na sasa wanadai kuavya mimba ni halali. Kisha wao hao kudai watoto wa miaka 16 kujiamulia ngono kwa kuwa wana haki. Ulimwengu umechafuka na wale waliomle ndani hawana haja zako hisia. Neno uliwapa lakini wamepata kila sababu ya kutolipitia. Ndio maana kila mara watalipotosha na kudai Mola husaidia wanaojisaidia. Kinaya, wamekosa haya. Aibu za uchi wa mnyama sasa hawana. Mitandao imekuwa albamu ya madirisha bila pazia. Madaktari wamepoza mabanati kwa taratibu za kunogesha urembo kisha heshima yao kupoteza. Wavulana wachanga wamevua za shule zao fulana na kuwa wezi na wauaji kwa minajili ya kusaka hela za haraka na majina ya kutajika. Manyumbani mwao baba na mama ni wageni wa heshima. Kuwepo kwao ni hekaya za miaka iliyopita. Tunasikitika, tunahuzunika, tunaaibika. Tumekusaliti, tukakutia mbaroni na kukupiga mijeledi na sasa unaninginia kwenye vijibao msalabani. Mfumo umefumuka, jamii imepotoka. Masaa 72, ulana tutakusubiri.